Sababu mtumishi ndiye ananishughulikia. Akaniambia, unajua mimi Mungu amenipea uwezo kutumia mwili yangu kuponyesha watu. Unajua naweza lala na wewe na upone. Kwa tu anakuja kila wakati ananiambia nikukuponyesha. Nilimwambia mwili yangu unasikia kama niko na mimba. Tu unasema nini? Hiyo mimba isijui. Kumbe nimeacha akishika mtoto wangu wa kijana. Ana karibu. Na mimi sijui. Greetings Tuko family, my name is Lilia and karibu sana to another episode of Tuko Talks. Now today where I am, there's so much going on in terms of religion, na stories are going to church and understanding and being brainwashed so much, and we've seen it all over the news, and it's something that I feel lazima tukuje tuongele kuhusu na we make people understand that yes, there is God, yes, there is religion, yes, there's all this, but it should not come into your life to a point where it's brainwashing you. Hata you don't understand what is right and what is wrong. So my guest today, she may be at a place where she now understands nini ilifanyika. But before then, when you're in desperate need of healing, in desperate need of Mungu tu akuja kuonekanie, there's so much you can do, and kweli unakaa chini unasema why did I do that, but we don't regret. As I always say, kila kitu kwa maisha ni it's a lesson. So I will let my guest introduce herself, alafu tutaendelea na story. Habari ya leo? Nzuri sana. Unaweza salimia watu wetu? Habari zenu? Niambie jina yako. Naitwa Wanjiku. Yeah. Okay, Lucy, sasa tukianza tu story pole, labda tuelezee ulizaliwa na ukalelewa wapi? Nilizaliwa Nakuru. Tukakuja hapa Naivasha nikiwa mdogo. Sasa nimelelewa hapa Naivasha. Nikakulia hapa mpaka wakati ukafika ya kuenda nursery school. Nikaingia nikiwa na miaka 3. Nikasoma nursery school. Nikaenda class 1. Sasa kutoka hapo nilisoma hivyo mpaka class 8. Sasa vile nilifika darasa la 8 sikuweza kufaulu, juu sikuwa ninashika masomo. Kutoka hapo kushika masomo ni kumaanisha inakushinda. Haiko inaniingia. Haiko inaingia vizuri. Ulitoka na marks ngapi? Nilitoka na I think 190 something. Oh, ulikuwa unafanya ile ya 500, ile out of 500. Okay. Ukasema mambo ya shule. Mambo ya shule ikaishia hapo. Sasa kutoka hapo nilikuja nyumbani, nikaanza kusaidia wazazi wangu kazi za nyumba, kuosha vyombo, kupika, kuenda kwa kibanda kuuza. Ninaenda ninazururisha vitu vya kibanda hivi kama matunda. Kutoka hapo nirudi nyumbani ikifika usiku. Kutoka hapo sasa tukaonelea ni vizuri mimi niende course. Sasa baba yangu hakuwa na hiyo uwezo kubwa. Alikuwa anafanya kwa kazi ya battery charge, nikibarua tu. Akaonelea hata mimi ni mjoin, ndio niweze kujitafutia pesa kidogo ya kuenda kufanya course. Okay. Kutoka hapo niliingia nikafanya kwa muda wa mwaka mmoja. Nikafanya battery charge. Nikachaji kwa muda wa mwaka mmoja. Kutoka hapo sasa nikaingia kwa salon, niende kwa course. Nikaenda course ya miezi 6. Kwa salon unafunza tu kichwa ama kusuka nywele? Hakuna Q-tex nini? Ama ulisema tu ya nywele? Nilisema tu ya nywele. Kutoka hapo ndio akaniajiri kwa muda kidogo. Nilimaliza 6 months aliniajiri. Nikaanza kujifanyia kazi kidogo yenye nimeweza. Nilifanya kazi, nikaona mtu anapita akinisalimia. Rafiki ya mume wa rafiki yako? Okay. Ananisalimia anaenda. Dakika ya mwisho nikamuuliza, "Na nini wewe unataka na mimi?" Unaacha kupita tu hapa na salamu. Unapita tu hapa na salamu na usemi kitu. Sitaki hizo salamu zako. Siku ya mwisho ndio akaniambia, "Ni wewe ninataka." Nikamwambia kwa saa hii mimi ni mdogo. Wacha nijifanyie kazi. Ulikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na around 17 years. Bado hujafika 18. Hiyo ni hatia. Sasa
Kutoka hapo walini invite tu, au rafiki yangu wakani invite kwao kwa nyumba. Sikuwa najua ni michoro wamenichorea. Mimi nikaenda na rafiki yangu kwake. Sasa yule kijana alikuja kutembea huko. Kutembea akanikuta tumeketi tu, tumerelax huko. Kumbe walikuwa wamechora wakuja wani shikanishe na ule kijana. Huyo kijana alifika, kila mtu alipea shughuli. Wakawacha ni wawili. Msichana akasema wacha niende maziwa dukani. Huyu kijana na yeye mwingine akasema rafiki yake ninachelewa kazini. Unaona, wakatoka wakatuacha wapi? Kwa nyumba. Vile walituacha, huyu kijana alinisumbua sana. Akanisumbua mpaka wakati ikafika akamaliza kazi yake kwangu sasa. Sasa kutoka hapo sikuwa na otherwise. Nikaona tuendelee na maisha. Tukakaa kwa muda wa miezi kama 4 hivi. Nikaanza kumtembelea kwake. Vile nilimtembelea kwake, tukaanza uhusiano na yeye. Haitukuenda sana, niliolewa kwa haraka. Vile niliolewa nilienda tukaishi kwake miezi 4, 5. Mwezi wa 6 ndio nilipata mimba yangu ya kwanza. Ya kijana ule mkubwa. Ndio tulikaa, hakuwa anakunywa sana. Hakuwa amejionyesha kwangu huwa analewa. Alikuwa anakunywa tu ile ya kidogo kidogo. Lakini ni muda kidogo ulimjua. Unajua mtu wa pombe akiamua anaendelea, utamjulia huko mbalimbali, hapa karibu atajaribu kuwa mzuri kwako. Alikuwa mzuri tu. Anajificha, anaenda anakunywa kidogo anarudi. Ninaona huyu kijana maybe ni ile tu ya occasion ile wanaitana wanakunywa kidogo wanasherehekea. Nikaona vile tunakaa kuzidi kukaa ndivyo anazidi kukunywa. Nikamuuliza, na kwa nini huu unakunywa hivi? Si wachane na pombe tu. Ndio tuendeleshe maisha. Anaenda anawacha. Anakunywa anawacha. Sasa kumbe ni kujifichia na jifichia ile reality yake. Tukakaa karibu mwaka moja. Nikapata mimba ya pili. Ya kijana wangu wa pili. Kutoka hapo alikaa tu akiwa sawa, nikaona maisha iko sawa. Aliokoka kabisa, mpaka akakuwa asha wa church. Tukaendelea, maisha iko sawa kabisa. Sasa hakuna ni mteremko, ni ile ya kufurahia. Kumbe itakuja kubadilika. Kutoka hapo alibadilika mara moja na akarudi kwa pombe. Akaogelea vizuri, akakunywa. Nikamuuliza ni nini mbaya? Hapana, sina ubaya, ni kwa raha zangu. Sasa ameacha responsibility, ameachana na sisi. Ndio alitafutiwa kazi, tukaenda Nairobi. Akaingia kwa Naivas supermarket. Kutoka hapo akawa sawa kabisa, hakunywi. Sasa ako busy. Ilifika mahali akasema hii kazi imenichokesha, ninachoka. Na mmetoka kutoka huku mpaka Nairobi hiyo kazi. Mpaka tukahamisha vitu zetu zote. Vile miezi 6 iliisha, mtu huwa anaandikwa permanent. Tulichukua vitu zetu zote tukahama Nairobi. Kuhama Nairobi alifanya kwa mwezi mmoja tu. Alichoka tu kwa mwezi mmoja. Akachoka kabisa. Akasema hatafanya kazi tena. Na akaishia hivyo. Akatuacha Nairobi na watoto wangu. Kuangalia kwa mfuko naona niko na 3,000. Nikasema hizi 3,000 siwezi ishi Nairobi. Na sijui watu Nairobi. Ndio nikapigia mzazi wangu nikamjulisha vile kumeendelea. Nikajulisha mama yake vile amefanya. Ndio mama yake akaniita akaniambia twende kwao tukaishi huko. Kijana kusikia nilitoka Nairobi nikaenda kwao. Alirudi Nairobi akaenda akakaa huko mwezi mmoja, akauza vitu zote mpaka manguo. Tulibaki tu na zile nguo tulienda nazo. Kutoka hapo alikunywa hizo pesa zote, akaishi Nairobi na marafiki wake. Alirudi tena ya hururu. Ndio sasa tukaambiwa na mama yao tunafaa kujikaisha, twende tutoke kwa boma yao. Twende tukakondesha nyumba mahali. Tukatoka hapo tukaenda. Alitoroka kwa miaka 3.
Na alikuja hapa kukutafuta? Alikuja mpaka huko home. Okay. Akanitafuta. Kama vile mzazi sasa uko na huruma ya watoto wako, utaki wakue bila baba. Nilimkubalia tu na nikamrudisha. Tukahama kwetu, tukaenda tukakondesha kanyumba. Sasa hapo ndio tulikaa. Nikapata mimba ya 3. Sasa hapo ndio alitoroka vizuri. Mimba ya 3 aliniacha nikiwa na miezi 2. Kumwambia niko na mimba, alitoroka tena akaenda kabisa. Sikuwahi muona tena. Katikati ya hiyo niligonjeka. Sasa nikiwa kwa saro ndio niligonjeka. Nikashikwa na kifua. Mimi nilidhania ni homa tu ya kawaida. Nikaanza kwenda hospitali, wananitibu, siponi. Ikafika mahali mpaka nikaanza kupigwa picha. Sasa ile nilikosa pesa, nikakaa tu kwa nyumba, sasa sifanyi kazi. Ninakosa mpaka chakula ya kulisha watoto. Ninaimba walikuwa wananipea pesa. Wananiletea tu chakula imeiva. Tukule na watoto. Juu mume alitoroka, hakujangi huko. Sasa mimi nikagonjeka sana. Hata vile nilikuwa ninaanguka chini. Nibe wananiokota. Sasa ndio walipigia mama yangu simu akaniambia, "Si ukujie mtoto wako na atakufia kwa hii nyumba." Sasa amekaa huku hana chakula, hana mtu wa kumwangalia. Unaona sasa utakuja ukute maiti kwa nyumba. Kuja uchukue mtoto wako muende na yeye. Juu na hiyo ugonjwa ulikuwa unakulemea Kabisa. Mama yangu ndio alikuja akanichukua. Tukakuja huku. Sasa ni wao walikuwa wananiangalia. Wanipeleka hosi. Ikinishika wananikimbisha. Ikishika ilikuwa tu inanishika ghafla. Inanishika tu ghafla. Hata saa hii ikianza kunishika itanishika tu ghafla. Nipelekwe hospitali. Sasa vile niligonjeka, ugonjwa ikanilemea. Ndio bwana yangu akakuja na watu kuchukua vitu, akachukua vitu akaanza kuuza. Akaanza kuuza vitu kwa nyumba nikiwa nimelala hapo chini. So hiyo kulala yako chini ni kwa sababu ugonjwa yani umelala chini juu uchungu ya ugonjwa ama umelala tu kama kawaida ile kulala? Nilikuwa nimeshikwa na kifua, sasa nilikuwa na uchungu. Singejiweza. Sasa hata singeweza kuwazuilia. Wakachukua vitu, akaenda akauza. Ukiwa tu hapo ukiangalia vitu zinatoka. Zinatoka tu zikienda. Ndio mzazi wangu akapigiwa simu. Akakuja. Sasa kuuliza bwana yangu nini? Akatoroka kabisa. Akaenda. Tulichukua vitu zenye zilikuwa zimebaki, tukazirudisha, tukazileta home kwetu. Na kutoka hapo kwa kushonia mlisaidia na polisi kurudisha vitu kwenye? Juu alisema tuko na haki ya kuchukua vitu zetu juu mimi ni mgonjwa na si mimi nimeuza, ni bwana yangu ameuza. Sasa tukapatiwa hizo vitu, tukarudi huko, tukakuja kuishi na mama yangu. Sasa kutoka hapo kuna mahali alisikia kuna mhubiri huwa anaombeana na watu wanapona. Ndio akapiga simu akamwambia, "Ningependa unisaidie shida yenye niko nayo kwa nyumba. Mtoto wangu ni mgonjwa na amelemewa." Mama ndo alipiga hiyo simu. Aliwapigia simu. Sasa ndio ule mtumishi akakuja home. Na akakamp. Akaishi kwetu. Akakuja kwetu. Vile alikuja home, alikuja akasema ati hii ugonjwa haifai kuombewa kwa siku moja. Hii ugonjwa inafaa tukae tukimuombea. Sana anafaa kuishi home. Ndio aishi akiniombea. Ndivyo walikuja na mama mwingine. Sasa kwetu kulikuwa ni kama church. Juu watu mpaka wachache walikuwa wamekuja kwetu, wanakaa kwetu. Wananiombea. Waliniombea kama miezi 2. Wanaona siponi. Huyo mtumishi aliishi kwa nyumba yenu miezi 2? Aliishi huko. Na huyo mama peke yake? Na wamama mpaka wachache. Sasa kwetu kulikuwa ni kama church. Na mama alitoa pesa ya kulisha? Wajua ni watu lazima wape chakula. Juu kama hata mnakesha hapo nimesha ameamka hapo analala hapo, si ndio? Sasa yeye alikuwa anaenda job. Kware. Alikuwa na kware yake huko kupigisha mawe. Sasa yeye ndiye alikuwa anaenda kutafuta chakula. Anakuja kulisha watu. Mama pia alikuwa na nguvu. Sasa alikuwa ameniachia sister yangu. Sasa nikigonjeka sister yangu ndio wananikimbisha hosi. Wananirudisha huko. Bwana niombea siponi. Sasa wakaanza kuenda moja kwa moja. Juu wamechoka. Wameona uponi. Wameona siponi. Sasa tumebaki mimi na mtumishi wangu.
Sasa yeye ndiye ananiombea. Ikafika mahali sasa mama hakuwa. Akaniketisha chini ya kuniambia, na unajua, sasa dada yangu ile wakati alikuwa ametoka na ameenda kwake. Mimi nimebaki na mtumishi. Mama yangu hayuko, ameenda job. Sasa mtumishi ndiye ananishughulikia. Akaniambia, unajua, kuna vile nataka kukuambia. Mimi Mungu amenipea uwezo wa hata kutumia mwili yangu kuponyesha watu. Nikamuuliza aje. Akaniambia, unajua naweza lala na wewe na upone. Hiyo iko wapi kwa Biblia hii? Haki watumishi haki ya Mungu. Sasa alidanganya tu. Alidanganya tu. Nikamwambia siwezi amini. Juu ninaamini mtumishi wa Mungu si wa hiyo tabia. Huwezi fanya hiyo tabia. Na mimi siwezi amini hiyo. Unasema juu ninaamini kwa maombi. Ukiniombea naweza pona. Lakini si hiyo njia. Kutumia mwili yako. Sasa vile yeye aliweka hiyo mambo kwa akili atawailala na mimi. Na mimi sikuweka akili yangu hapo. Vile mama siku moja alitoka akaenda. Alikuja akanikuta ile bedroom nilikuwa nalala. Vile sasa sikuwa ninajisikia. Nikamkuta tu ako hapo. Vile niliamka hivi nilistukia. Nikamuona. Akaniambia, nimekuja. Sasa nimekuja ndio nikuponye. Nikamuuliza, tumekuja niponye, achana na mimi. Alinishika mdomo. Kanishika sasa akamaliza na mimi. Kwa hivyo alikutumia kinguvu? Alitumia kwa nguvu. Hakuna mtu angesikia. Neiba hawakuwa walikuwa. Sasa singetoka niambie neiba. Hakuna neiba. Neiba wote wako job. Tulikuwa tumebaki na yeye. Sasa kumaliza na akaniambia, hizo ukiwahi sema utakufa tu. Nataka watu waelewe, juu nikianza pia nilisema imefika wakati hata kwa TV tunaona. Najua umeona hata hizo story. Watu wanaingia, sijui nitaita aje. Kwa kizungu najua inaitwa brainwash. Na hii kitu watu wa Mungu wanasema ni Mungu amewatuma kufanya vitu zingine. Lakini hiyo kweli hata wewe ukikaa chini ukifikiria unasema Mungu hajawahi sema mahali kwa ametuachia kitabu chake Biblia. Hiyo ndio inatuongoza. Na kwa hiyo Biblia Mungu hajawahi tuambia kitu ya ukilala na huyu haijawahi kuwa hivyo. Hata wale wameponya watu ilikuwa Mungu amempea uwezo akagusa na mtu akapona, si ndio? Lakini hii ya kulala hatujawahi sikia. Kwa hivyo nataka pia watu waelewe tu na story yako. Ni vizuri kwa story yako ni tofauti kwa sababu alifanya kinguvu. Lakini watu pia waelewe. Pia wewe ukiambiwa kitu na mtumishi wa Mungu, unakaa chini unajiuliza, hii si vile Mungu alisema. Juu pia unasikia unaniambia amekwambia tukienda kusema utakufa. Ana hiyo uwezo. Sasa ni kama wale wanakuwa na ulimi mbaya. Wale wakitaja kitu inatendeka. Unasema hivyo kwa nini? Juu kuna wale niseme nini? Kwa Kikuyu tunaita mwedhaka. Hao watu akitaja kitu inatendeka. Kuna vile ushaiona ama umesikia ametaja kitu kibaya na kikatendeka. Juu alishawahi fanya hivyo sister yangu. Alishawahi mtajia utagonjeka. Na sijui vile alifanya akagonjeka. Sasa mimi naona sasa nikaogopa. Nikasema sasa hii story ikienda kuambia mtu nitafanywa kama sister yangu. Na niweza kufa niwache watoto wangu. Sitaki kuacha watoto wangu kuwajua. Sasa nikasema wacha ninyamaze tu. Nikanyamaza, kumbe mimba iko ndani na sijui. Nikakaa bila kusema. Sasa tulikaa na yeye sana, nilimwambia, na unajua akiwa peke yake hakuko na mtu. Mimi vile nasikia mwili yangu nasikia kama niko na mimba. Akaniambia tu unasema nini? Sijui, hiyo mimba sijui. Nikamwambia kwa nani alifanya hiyo kazi? Si ni wewe? Akaniambia hapana, iwezi kuwa. Lakini vile alilala mimi ya kwanza alikuwa tu anakuja kila wakati. Ananiambia nikukuponyesha ili dawa. Kwa hivyo ilifika mahali sasa ukasema utakubali tu. Sasa alizoea.
Nikasema, nilifika mahali nikaambia mama, na huyu mtu unaniachia kwa nyumba, huyu akifanya kitendo mbaya utawahi jua. Juu huyu ni mwanaume kama wale wengine. Ijapokuwa anasema hana nguvu za wababa hana. Alikuwa mbeleni alikuja akatudanganya akatuambia hana nguvu. Hawezi fanya hiyo kazi. Lakini mimi ndiye nilijua anakuwa na nguvu. Jua nilitendea hiyo kitendo. Sasa vile nilimwambia niko na mimba yake. Akaniambia, haiwezi kuwa. Kutoka hapo na hapo, nimekwambia huyo mtu ni wa ulimi mbaya. Alinifanya mambo. Hata sijui niseme nini. Juu hiyo mimba karibu itoke. Alikuwa ananifanya kitu. Ninaumwa. Ninaumwa na mwili yote. Siwezi nikakwambia ninaumwa na wapi, lakini mwili yote inauma tu. Ninaumwa mpaka ninasikia kama ni labor pain. Ni mimba ya miezi 2, lakini ninauma kama ni labor pain. Kutoka hapo niliishi kwa shida. Mzazi wangu hajui. Ninavumilia tu juu niliambiwa ukisema wewe utakufa. Niliishi kwa shida. Miezi 9 kabla ifike nilipitia machungu. Juu niliumizwa. Ile mimba inashikwa ndani hivi. Inafinywa na ndani, hata huwezi sema niko na mimba na niko na miezi 7. Haikuwa inaonekana. Haikuwa inaonekana. Na mimi mimba yangu nikipata mimba huwa inatoka haraka. Hiyo haikutoka. Sasa hata ilijulikana nikienda clinic ya kifua juu huwa nilikuwa naenda clinic ya Hururu. Sasa madainio ananipenda yule wa mbeleni. Alikuwa ananiita ananipeleka clinic. Kuna ile hospitali ilikuwa naenda clinic ya Mogo, Dr. Mogo. Sasa vile nilienda clinic ndio aliniguzaguza hivi akaniambia, na ninasikia nikaa huko na mimba. Unaona nimeficha kwa hiyo muda wote na mpaka miezi 7. Miezi 7 ni mimba. Hiyo ndio ilijulikania hapo juu niliguzaguza nikauliza, na inaonekana ni kama uko na mimba. Ni nini hii? Na huyu madainio anajua kijana wake alitorokaga, sasa mimba ni ya nani na imetoka wapi? Na hakuna mwenye anajua. Kama sasa ndio nikastuka nikaambia Dr. Mogo na niko na mimba. Iko na miezi 7. Sasa madainio alistuka. Sasa kutoka hapo nikajibu maswali. Mimba ni ya nani? Ilitoka wapi? Sasa ndio nilianza kumpea story ile kuliendelea. Ndio sasa nilirudi nyumbani nikaambiwa na madainio, enda uambie mama yako. Juu hii mimba mahali imefika hata unaweza uawa ikiwa kwa mwili. Nikamwambia mama yangu, akastuka. Sasa kustuka ndio mama yangu akaambia dada yangu ile mambo imeenda. Dada yangu akapigia brother zangu. So akakuja kufukuza huyo mtu. Alifukuzwa na akarushiwa manguo nje akaenda. Alienda akakaa kwa muda. Sasa imebakia miezi 2 nipate mtoto. Alikaa nje akasikia mtoto alizaliwa. Mtoto wa kasichana amezaliwa. Yule alikuwa na huko akasema, mimi siwezi tupa damu yangu. Sasa ameikubali tena. Siwezi tupa damu yangu. Lazima niende nikaone huyo mtoto. Akatuma mama wakuje wajulishe mama yangu atakuja kuona mtoto wake. Ndivyo sasa alikubaliwa tu. Akakuja akaona mtoto wake na akaenda. Sasa alikuwa anakuja anaona mtoto wake anaenda. Anakuja anaenda. Juu alikuwa anaishi mahali hakukuwa mbali sana na kwetu. Sasa kutoka hapo tukakaa nikalea mtoto akakuwa na miaka 2. Ile mateso nimepitia akaona akasikia na neighbor. Huyo msichana ile mateso anapitia kwa hiyo nyumba ni kali sana juu mpaka kutusiwa na tusiwa. Akiambiwa ulizalia mtoto huku kwa nyumba yetu kwa nini? Hii ni kazi gani ulifanya? Hii si nikawa tuseme umaraya. Hii ni kama umaraya ulitumia ni upate huyu mtoto huku. Hii ni aibu sana kupatia mtoto kwa nyumba. Na kujua nilipitia magani ndio nipate hii mimba. Nikijaribu kuambia wananiambia mlikuja huku mkamake friendship. Mkaanza kufanyia tabia mbaya kwa mama yangu. Sasa unaona huyu nani alikuwa anakuambia hivi? Ni brother zangu sasa wananitusi. Ninapitia mengi. Yule mtu kusikia ninapitia mambo mzito akasema hapana.
wacha niende, nitawachukua nikaange na wao. Sasa anioe. Sasa anakuona, alikubali watoto wengine pia? Aliwakubali, alisema ati watoto si mizigo. Sasa alitumana. Akasema watoto si mizigo, nitawachukua. Sikujua chenye anaenda kufanya. Ama alishawahi fanya hata sijui. Alichukua mtoto wangu. Sasa tulichukuana sisi wote. Okay. Akakubaliwa na baba yangu. Wachukue niende na wao juu. Umekubali mzigo ni wako. Tukaenda. Hatukuishi sana. Tulikaa huko karibu miezi 4. Huko nikapitia mambo, alitaka kuniuia huko kwake. Sasa tukiwa huko, kumbe mimi nikipata kakibarua juu naenda sasa unaona mimi niko sawa saa hii. Nikipata kakibarua si najifanyia kidogo. Kitambo kifua inishike. Juu ikinishika. Hata hiyo pesa nilikuwa nimeifanyia hosi yote. Sasa nilikuwa ninatoka ninaenda ninapata kibarua kidogo. Mimi nimeitwa na mtu kwa nyumba, ninamsuka nywele. Kumbe nimeacha akishika mtoto wangu wa kijana. Alikuwa analala na katoto kangu ka kijana. Ana karibu. Na mimi sijui. Kumbe mtoto ule ulisema ule mulizana naye ni msichana. So ni one of the others au wengine. Sasa alikuwa analala na mtoto wangu. Amemfanya kuwa mwana kama bibi yake, kama siko. Nikienda kibarua, yeye amepata chance. Analala na ule mtoto. Alikuwa analala na yeye mpaka ule mtoto akazoea. Akafika mahali akazoea kulala. Sasa si anamuita baba. Mpaka akakataa kumuita baba. Alikuwa ananiambia kimzee ulitoa wapi? Mtoto sasa alikuwa na miaka ngapi? Sasa hiyo alikuwa na 11 years. Sasa hiyo kwa mtoto mkubwa. Ni mkubwa. Kumbe jua kwa 7. Nilikuwa nashindwa nini huyu mtoto hati huyu mwanaume. Kumbe anajua ile vitu kwa anafanyiwa lakini hawezi niambia. Jua aliambia ukiwahi sema nitakuua. Nitakuua kabisa. Sasa unaona mtoto akanyamazia juu ile uoga. Mtoto alikuwa anafanyiwa tabia. Mimi kitambo nistukie kujua. Ninaona mtoto wangu analala chini, anainua huku nyuma juu. Ninamuuliza naitwa John, kwa nini unalala hivyo? Na kwa nini uko na tabia hii hadi sijawahi iona? Unafanya hii tabia kwa nini? Juu unalala ukichukua nyuma juu. Kumbe ni vile anafanyangwa. Sasa kushika mtoto kumuuliza nikamununulia tuswiti hapo kumdanganyirilia nikamwambia mbuka hapa nataka tukule story. Uniambie nini hii tabia unafanya hii? Ninaona unafanya tabia yenye sijaiona ukifanya. Akaniambia mama, ndio usiseme, ndio ukisema nitauao. Akaniambia unaona saa zile unatoka unaenda job. Huyu mtu unaniambia ni muita baba yangu. Ananifanya hii tabia. Analala na mimi kila siku na siku moja. Nikamuuliza John, kwa nini haukuwahi sema? Ati wacha hata sasa hivi nimezoea. Mara ya kwanza nilienda nilipupu damu. Nilisikia uchungu. Lakini hata saa hizi kaa nimezoea. Jua nalala na mimi kila wakati. Sasa unaona kama ningejua mara ya kwanza ningestopisha. Ningechukua mtoto anipeleke hosi. Na ingethibitishwa kweli amelala na yeye. Sasa kitambo nistukia kujua hiyo story, tulikuwa tumekaa. Nikamchukua. Sasa ni mwezi wa ninajua nikiwa mwezi wa 3. Mtoto huwa analala na baba yake. Baba yake huwa analala na mtoto wangu. Si ndio tu nikapigia mama simu na ile story ninasikia huko. By then wacha niseme mbeleni baba yangu tulienda akinipeleka hosi, tulianguka na motorbike akapasuka mguu. Nani? Kitambo nijue story ya huyo kijana wangu. Nani alipasuka mguu mama? Ni mama akawekwa chuma. Sasa hata ninamjuliza hii story akiwa hosi. Ile mtoto wangu ananiambia. Ndio akastuka akiwa hosi akaniambia,
ati huyo mtu analalanga na mtoto wako na hujawahi jua, mara moja uende ukamripoti na umpeleke mtoto hosi. Sasa kitambo nichukue mtoto nipeleke hosi, already mtoto aliendwa na yeye na akapupu. Ati sasa akipupu evidence hakuna. Juu akienda kumpima hakuna ile maji yake. Sasa vile tulimpeleka hosi ilikuwa it is too late. Ndio tukampeleka akapimwa akaonekana hakuna. Na sasa hiyo mtu ameshikwa kwa ndani. Tulisha report na akachukuliwa. Sasa ndio askari akasema ati hatuoni evidence. Kama kuna evidence. Hakuna. Sasa akaachiliwa na bodi ya 20,000. Akaambiwa atoke. Juu hakuna evidence. Kutoka hapo mimi niliamua sitawahi na yeye. Nikatoka. Nikarudi huko home nikaishi kwetu. Sasa sitaki stori zake. Nikamwacha hivyo. Juu aliachiliwa. Na mtoto wangu, stori za mtoto wangu zikaishia hivyo. Ikaisha hivyo. So mimi nimeshtuka kwa sababu tulianza stories kwa najua tutafika hapa. Mali imefika hapo ya mtoto. Mtoto sasa yako class 7. Sasa yako class 7. Huo mtumishi ako wapi? Mtumishi nasikia anaonekana huku. Sasa sijui mahali anaishi. Kwa hivyo hajawahi kutafuta, hamjawahi patana naye tena? Tupatana. Juu hata akitumanishiwa mimi sina pesa, sina kazi. Mama yangu vile alivunjika mguu, unaona sasa amekaa chini hawezi enda Kwale. Juu huko ni kupanda mlima. Sasa hawezi enda. Unaona sasa sisi wote tumeishi, tuko kwa nyumba. Hata tunapewa chakula. Mtu akikuja tu vile umekuja hivi, anatuachia, tunakula. Juu hatuko kazi. Hizi ni za nani? Hizi ni za John. Hiyo ni sasa John. Huyo mtoto wangu anakuwa na shida ya kizazi. Huyu ni mtoto ule msichana? Hii ni ya kijana. Hii ni ya kijana? Anakuwa na shida ya kizazi. Na imepigwa picha, imekosekana mbegu zake za uzazi. Zimekosa kabisa. Sasa ninatumwa Kijabi hospital. Aende akaangaliwe, pesa zimekosa. Na kumpeleka hospitali. Na hivi ulienda ukajua nasema bilateral empty scrotum since birth, report associated right groin swelling and occasional pain. Kwa hivyo anasikianga uchungu sana. Ikimwanzia analala hapa hawezi toka. Imefura. Anafura. Na hii vile ulienda kwa hospitali, daktari alikwambia ni kutoka azaliwe? Kutoka azaliwe hana. Kwa hivyo haina uhusiano na vile pastor ule mtumishi alikuwa anamfanyia? Hiyo anakuwa hivyo. Okay. Na sasa daktari mwenye aliandika hii, anasema suluhisho ni gani? Sasa hii nikaandikiwa barua nimpeleke hosi, Kijabi hospital. Aende apigwe picha sasa ya mwili huku kwa tumbo ndani, ndio ziangaliwe kama ziko. Sasa nikakosa pesa ya kumpeleka hosi. Sasa tumeishi hivyo, anaumwa, anawacha shule, anakuja analala. Akipoa, kesho yake anaenda shule. Anakuwa hivyo. Na zijai tokea, anafuraha tu, anafura. Lucy, ni kweli si uongo umepitia. Kwa ukiniambia umepitia, ni kweli umepitia. Pole sana kwa bwana wa kwanza. Ule alitoroka, Mungu pia huwa anasema, huwezi jua nini ingetendeka zaidi hapo. Hivyo kutoroka kwake inakaa labda ni kubaya, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anazuia. Kwa sababu pia nyinyi vile uliongea nasikia nyinyi ni watu wa kuomba. Isipokuwa mtumishi akakuja na akaribu maneno kabisa. Kwa sababu mlikuwa ile na hope, mkijua huyu ndio atakuja wasaidie, lakini alikuja akaribu maneno. Na it's sad that aungejua that mtoto kama John hangeenda choo, basi huyu mtumishi angekuwa ameshikwa na amepelekwa jela. Juu tena huwezi enda polisi na useme, tunaitanga hearsay. Huwezi enda useme kitu imekufanyikia na hauna evidence. Hiyo na pole sana kwa hayo yote umepitia. Lakini sasa wewe umesema pia wewe unafaa kupigwa picha na ukakosa pesa. Pesa ya picha yako na ya mtoto wako zote ni pesa ngapi? Sasa ya mtoto wangu vile nilienda
mtu akanisaidia tu, nikaenda Kijabi. Nikaambiwa kufanyiwa hiyo ni 70,000. 70. Na si ya kwanza. Sasa nafanyiwa picha 2. Juu picha ya kwanza itaingishwa kwa tumbo, apigwe picha ikivurutwa na juu zile mbegu kama ziko na ina uwezekano zikuwe maybe haziko kama ziko, ifurutwe ikuje juu. Hiyo ni operation ya kwanza, na hiyo ni picha ya kwanza. Afungwe, ikiletaletwa juu afungwe, kisha tukaekae pone aende akatwe tena, ziingishwe kwa mifuko. Kwa hivyo hizi ni operations za kufix shida. Sasa niliambiwa ati hawezi pigwa picha ati ujue iko wapi. Hiyo inafanyika kamera ikiwa ndani ya tumbo. Sasa sijui ile wanafanya, lakini wanaingisha kamera kwa tumbo ndio wakiangalia pale kwa kompyuta wanafanya hiyo kazi. 70. Na yako? Yangu sasa sijaiuliza, lakini nimeuliza mwingine mwenye amepigwa ya mwili yote akaniambia ni 13,000. Hiyo ni kama MRI. MRI sana. Why? Kwanza tunakuja mamake ameketi hapa. Tunakushukuru kwa sababu amekaa na wewe ukiwa na hizi shida zote, na hata ile kuleta mtumishi hakuwa na ubaya. Ilikuwa uzuri ya kuja tu mtoto wake apate nafuu. Unajua hata nimesema tena mimi sina mtoto, lakini nimeona hata mama yangu mwenyewe akiniangalia hata homa anakuangalia anasema anataka tu upone. So tunaelewa mama yeye hakuleta mtumishi kwa ubaya. Alileta mtumishi wa kusaidia. Na makosa ni yule mtumishi kwa sababu alitumia njia ambayo aliona you are desperate. Aliona familia iko desperate, na hapa msichana ni mdogo, kwa hiyo utamtumia bila hata. Na hata kama serikali haitaweza kumshika na hatua yake, kuna Mungu. Na hapa tunasemanga kwa hii dunia hakuna kitu utafanya na utapitisha iende tu hivyo. Maisha ikuangi hivyo. Na sasa nikuulize Lucy, huyu John ile yote amepitia mpaka uchungu anasikia sahi. Kuna mtu ushaimpeleka ongea na yeye kama counselor? Najua ni pesa mingi, lakini kuna mtu ushaikaa chini ukasema aongee na yeye ili aweze kusikia better? Kuongea na sisi hatujai mtafutia mtu wa kumkaisha chini, isipokuwa tu mwalimu wake. Ile tulienda tukaambia mwalimu ajaribu kuongelesha Joni. Alituambia sasa Joni anaitawa na haongei ama hafanyi kitu. Saa zile unamtingisha ndio anastuka anaongea. Juu unamuitawa na Joni haitiki na ako hapo, anakaa tu ameangalia mahali pamoja. Sasa hatujai ongea na yeye, yani ama sijai ita counselor kuje aongee na huyo mtoto. Juu tuliongea tu na mwalimu. Sasa ndio mwalimu alikuwa anasema tumpeleke tena OCS, yani waende kwa OCS. OCS ainue ile mambo tena ndio ule mtu ashikwe tena, lakini haikuwezekana. Juu ule mtoto tuliona tutamrudisha kidonda. Na OCS alisema aje vile hiyo story ilifika kwake tena? Alikuwa anasema turudishe hiyo kesi tena. Ndio sasa huyo mtu afuatiliwe. Lakini tuliwacha tu. Nyinyi ndio mliamua mkasema acha tu. Tuliachana nayo tu. Tuliachana nayo. Jipia ni kweli. Vile unasema ni kweli itarudisha mtoto kwa hiyo mafikira. Na vile hata wewe unasema hivi unaita John ameangalia mahali moja hivi. Hiyo kwa Kiswahili sijui inaitaje, lakini kwa Kizungu najua ni trauma. Hiyo ni kumaanisha mtoto mahali amefika akili yake hata haiko sawa. Haiko straight. Juu alikuwa anasoma vizuri, lakini saa hii hashiki masomo. Hata ukimwambia andike, anaambia wanaticha, si uandike. Hawezi andika, haandiki. Ako tu shule anaenda kupeleka wengine. Hawezi andika, anaandika. Akianza kuwaza hiyo maneno, anawacha kuandika. Na watoto wengine wako Lucy wako sawa? Wako sawa. Hata huyu wa mtumishi wako sawa? Yako sawa kabisa. Na wako shule? Ingawa wanasoma tuna shida juu school fees.
wako na deni kubwa sana kwa shule. Kama ya pesa ngapi? Joni yake ni 16,000. Juu kutoka sasa niligonjeka nikiwa class 4, niligonjeka akiwa class 4. Kutoka siku hiyo mpaka hapo sijalipa. Sijailipa. So kama Joni ni 16, mtoto wa kwanza? Sasa huyo ndiye niko na yeye. Wa kwanza ako kwa baba yake mwenye alikuwa amenioa. Sasa niko na watatu huku. Uko na Joni wa msichana na huyo msichana sasa wa huyo pastor. Okay. Pole sana Lucy. Yale yetu umepitia hiyo ni mengi. Ni mengi sana. Na ukiongezea pia na ugonjwa wako, najua unakanga chini unajiuliza ni nini. I think pole. Ile tu tutaomba watu wetu hapa tukifanyanga story, mimi naitanga watu familia. Juu kuna mwenye anakushikilianga tu ni familia. Na ndio maana naitanga watu wetu familia. And nitaomba tu kama umewatch hiyo story mpaka mwisho, ukiona ilianza tulikuwa sawa, ikafika mahali maisha tu inaenda chini kiendelea. For Lucy, akona ugonjwa haelewi ni nini. Juu hata mimi vile ameniambia amepigwa picha, tunajuanga mtu akienda hospitali upigwe x-ray, upigwe nini, mtu daktari anasema hii ndio shida. Lakini shida ya Lucy imeshindikana to a point mpaka mamake akasema wacha basi tutafute the spiritual healing. Na hiyo spiritual healing ikawa ni kitu kingine tofauti kabisa. Na kuwa mtumishi mahali uko wewe, unajua kile umefanya, vile umekosea hii familia. Na uko nje ukitumia jina la Mungu kufanya makosa. Story nimesikia kutoka Lucy, I don't know you. But najua hii nguvu sisi hatuna. Nguvu ile iko nayo ni ya Mungu. Na hii vita ni Mungu atapigania. So pale huko, jua hapo umeacha familia iko na mtoto. Umeacha mtoto mwanaume, kijana mdogo. Umesema kwa class 7. Kwa class 7. Kijana mdogo sana, traumatized. Maisha yake haiwezi endelea hata shule. Simple things like school that somebody is a right for that boy to have. Anashindwa kuweza kuendelea kwa shule. Wherever you are, know that what you've done is very wrong. True, for Lucy ataya anaangalia mtoto wake hapa akona ugonjwa. And this Lucy and the mom wako hapa pamoja. Wanaangalia mtoto akona uchungu. It's painful. I'm not a boy, but I know in that area it's very painful that Anna swell, according to what the doctor said. If we can, for her 70,000 is a lot of money. For us all, if we come together, we can be able to give her the money that she requires to heal her son. Or to get him a bit better, because maybe this is not something that can be completely healed, but there's something that can be done to relieve him from all this pain. If you are there, we are counting and calling on you. Please come help us, help Lucy. And number 3, even now she's saying they get food from neighbors. So you can understand they're going through a lot. And this is not people who don't want to work. It's just because what life has gotten them to. Kama unasikia Lucy sahi kifua yake ki decide it's bad, she has to be rushed to be put on oxygen. That's not something cheap. Also oxygen is not cheap. The mother was a hard-working lady, but because of the accident, for her life has taken a bit of a break. This story has saddened me so much, and I just pray that wherever you are, tutashikiliana hapa na tusaidie Lucy na familia yake. She has 4 children. And we can be able to help. I know we can. Even school fees, the bare minimum that we can do for these children. Lucy, naomba tu uzidi kuvumilia. Kwa na mama hapa, mshikiliane vizuri. Tuombe Mungu akuje asaidie. Na unajua Mungu anatumia watu. Na hao watu wanaochi story ndio atatumia tu. Hakuna watu wengine. Na tunashukuru hata wale watu wamekuwa kusaidia, hata wa jirani kama wanakupa chakula. Tunashukuru sana. So we're going to just ask Lucy utusaidie kama utatupatia namba yako. Na ya mom pia weke zote mbili. Mtu akikukosa, utapata mama, mtu akikosa mama, utapata mko pamoja. Utuambie namba ili watu wakusaidie, na utuambie zile majina zinatokea kwa M-Pesa. So ile watu wakusaidie kwa wewe kwenda hospitali, mtoto wako kwenda hospitali na watoto kuendelea na shule.
Namba yangu ni 0768 700 977. Yeah. 0768 700 977 mwisho. Na jina ni? Jina ni Lucy Ngari. Hiyo ndio inatokea. Na ya mama? Na ya mama ni 011 20 76 309. 011 20 76 309 mwisho. Tena? 011 20 76 309. Na jina inatokea? Hana Ngari. Awesome. That's her number, and we're going to make sure we pin it on the description so that you can be able to reach out to her and the mother. Let's come through for these people. It's already a tough season to be in this country, and for her to have all these issues, it's even tougher. So let's do this. Let's help her get better, help her son get better. And especially if we are there, you cannot offer monetary help, but you're a counselor, also reach out to them, because even then they're going through the trauma. Honestly, I think the mom is going through a lot here, and even her mom is going through a lot. So if you can call them, talk to them, encourage them, and let them know everything is going to be okay. So thank you very much for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. My name is Lily Aisha, and until the next episode, let's be our brothers and sisters keepers as a family that we are. Enjoy the rest of your time.